Habari yako kijana? Poa. Nimesikia kuku ya jirani imepotea hapa. Na nyinyi ndio mlikula kuku jana jioni? Tulipika kuku. Nilikuwa tamu. Unaweza niambia mlitoa wapi? Tulitoa kwa jirani. Aha. Nani mtu mzima ako kwa hii nyumba? Uncle. Si uniitie yeye. Uncle. Ya, ni Julia. Kuja. Please. Kuja, umekuja. Simama tu hapo. Afisa. Nimeambiwa jana mlikula kuku. Na kuku ya jirani ilipotea kwa hii plot. Ah, afande nani alikuambia? Huyo mtoto. Junior. Yes. Sini kuambia nyamazi story. Sini masema ukweli. Sasa unataka tuma kosa tudogo hivi tufanye nkose kuenda heaven. You are under arrest. Anything you say will be used against you in the court of law. Officer, mbona unatushika? Juu mliiba kuku. Atukatai tuliiba kuku, lakini sisi hatukuiba kwa huyu jirani. Tuliiba kwa jirani mwingine huko. Sasa unataka kumaanisha nini? Biblia inasema uwezi hukumiwa kwa dhambi zenye hujafanya. Hey, nimewasikia mapastors. So, wewe enda utafute mwenye ameiba kuku ya jirani, wewe achana na sisi. You gonna explain that, yeah?